katika kulupano wa Washington DC, na kwa hivyo kikosi cha wanafederal Bureau of Investigation wakaweza kutuma manze kwa jina la Ivorina akuja arazo nyewe hizi na kisha aweze kufanya uchunguzi juu hapa basi hawa watu walikufa namna gani, ilikuwa namna gani bishi wale watu wakaweza kuridishwa. Kwa hivyo alikuja kukuingilia kwanza kabisa akapata hapa basi bila shaka pale askari wa chief. Nakwambia kameshika. Wa? Si nipeni. Nataka nikuchome. Nataka upige bili. Piga mbili. Piga mbili mbili. Asa bro nikuulize. Unaamua deni yangu utawai nilipa? Deni gani? Ile deni yangu ya 200. Unajua uko na 200 yangu? Hmm? 200? Uko na deni yangu ya 200 na lazima unilipe. Ngoja. Sikuvuki hapo nikubushe. Kwa nini? Uko na deni yangu ya 200. Unajua hata hizi viatu zako nitachukua. Hebu hata sikusame. Nisame unarudia kila siku. Irudie ndama. Mimi nataka nikuue. Nataka nikuue. Jamani mimi naaga dunia. Wachana na banki. Mimi siwaambii msivute. Mimi niko sawa. Bwana mzee fulani ameninyang'anya viatu pa. Umeibiwa viatu? Bwana. Nilijua tu vile unako yake yale lazima ungeibiwa. No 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 no. Na huyo mzee alikuwa anakaa kama wewe. Ah si. Uko sio sio. Ah sio mimi sio mimi. Gaiman. Na sports tu zilikuwa zinakaa kama hizi. Hizi nimenunua tu sahi super. Hizi achana nazo ni zangu. Haina wasa, haina wasa mbani. Usisikuta ni organize ya venye tutahabu ushingo moja. Naeza kuanganaye. Basi tukimushika TV, tukimushika tunampiga vibaya sana. Imagine, viatu za nini? Viatu za 1500. Viatu za 1500. Viatu za 1200. Viatu za 1200. Umzee unao tukimushika tu hivi. Tukimushika tuna viatu zako hivi. Tunampiga vibaya sana. Ah, ngoja.